Mimi naitwa Rashidi Ziada almaarufu kama KR Mullar Baba mziki mkubwa CD 700 njoo kichwa kula za uso vava. Yes, njoo kichwa kula za uso vava. Yes. Na mimi nilitaka kuanzia hapo sasa kwenye njoo kichwa kula za uso. Tukiangalia zamani pale mlikuwa kama kuna matambo fulani ukiangalia kutoka TMK pamoja na wale wengine. Hii ulipataje mpaka njoo kichwa kula za uso? Unajua vitu vinakujaga tu. Yes. Sababu wanasema kila sehemu unapokuwa unafanyia kazi kitu fulani vitu vinakuja. Ndio maana unakuta hata watu ambao wapo kwenye maelimu fulani vyeusi anaweza kaamka tu akavumbua tu kitu fulani, akagundua kitu fulani, akafanya hiki na hiki kikawa hiki. Okay. Kwa hiyo tena kwenye usanii vile vile unalala unaamka na kitu tu au unaoteshwa tu usiku. Yes. Umeona, unaweza kukurupuka kuna kama ni kitu fulani kama nimepata idea, ndio pale unaandika idea, kesho inakuwa ni wimbo vile vile. Okay, sawa. Okay, sawa. Sasa mzee mzima hapa tukiangalia katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava this time ni kama umekuwa kama umevamiwa hivi. Alafu na nyewe wakongwe mpo tu. Nyie mnachukuliaje sasa ili tatizo la vijana kuweza kuvamia muziki alafu nyewe wakongwe mpo mnaangalia tu? Siwezi kusema kama tunaangalia tu. Yes. Sababu kinapokuja kizazi kipya watakiwa ukiangalia kwanza kinafanya kitu gani. Wanafanya mziki lakini mziki wao kidogo unakuwa tofauti kwa sababu wengi wao wanafanana styles ukiwasikiliza, au sio bwana? Lakini leo umebahatika kuwaona malegendari, kila mtu anakuwa anatoa kionjo kinakuwa cha kwake. Sio vinafanana, labda kwa sasa hivi akitoka huyu akiingia huyu unaweza kusema huyu mbona kama yule, huyu kama yule. Na hata madancers kwenye stage unaweza kukuta madancer wa KR Mullar hao wakapanda kwa madancer wa Slota. Madancer wa Slota hao wakaenda kupanda kwa madancer sio waamini. Madancer, kwa hiyo vitu fulani ambavyo havina ubunifu ni vitu vile vile. Sasa tumeamua sasa kurudi wenyewe wakongwe ili kurudisha ule muziki ambao watu wameumiss na wanaupenda na wanauhitaji pia kusikiliza, kwa sababu muziki wetu sisi ulikuwa una vitu vingi, unaburudisha, unaelimisha na unachekesha vibwagizo vile vile. Kwa hiyo unapata content za aina nyingi kwenye muziki mmoja. Lakini sasa hivi utasikia muziki unapigwa, huwezi kusikiliza muziki. Kuna muziki mingine baadhi kusema kweli huwezi kusikiliza na wazazi kusema kweli, kutokana na maudhui ya muziki wenyewe jinsi ulivyo. Umeona? Tukiangalia sasa vijana wa sasa hivi karibu wengi nyimbo zao zinaelekezwa zaidi katika mapenzi na ndio wanaamini watawini huko. Lakini katika kizazi chenu nyewe nyimbo zenu bwana zilikuwa zinaenda katika mafunzo zaidi out of mapenzi na mlikuwa mnatoboa. Unadhani labda ni nini ambacho vijana sasa hizi wanapotea ukilinganisha na nyinyi? Unajua kwanza sasa hivi ni utandawazi Utandawazi, so unakuta mapenzi yamekuwa kama maji ya kunywa hivi. Unaona? Zamani sio kama mapenzi ya kuwepo. Tulikuwa tunasikiliza hadi kina Marijana Rajabu, wazee wetu malegendari ambao walianza muziki kipindi hiko kusema kweli. Kina Marijani, kina Mbaraka Mwishe. Yaani unakuta anaimba mapenzi lakini mapenzi yaliyo na sababu. Yes. Sio tu bana I love you so much nakupenda sana, sio nini, yani sio hivyo. Ilikuwa na mapenzi fulani yana sababu. Ukisikiliza nyimbo za zamani ni mapenzi yenye sababu. Lakini sasa hivi ukisikiza mapenzi mtu anaforce tu aimbe nyimbo ya mapenzi ili mradi aimbe mapenzi, lakini mapenzi yake anayoimba hayana sababu. Yes. Yeah. Okay, tukiangalia katika wasanii ambao mlikuwepo zamani wengi wame drop kidogo, lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao tupo nao mpaka muda huu. Kwa mfano Juma tumeona juzi tu hapa kuna baadhi ya ngoma zake anazintroduce. So kusema kwamba yeye anatumia mbinu gani mpaka anaamua kuweza kujiboost na nyie bado mpo, au kuna issue nyingine tofauti na hiyo? Ni wote tupo, tulikuwepo wote tulikuwepo kwenye nani hiyo project hiyo. Kama unakumbuka hapa katikati tulirudisha TMK kama unakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hizo kazi, wote tunafanya kazi. Na nyimbo nyingi nimefanya naye Juma, au sio bwana, nimefanya na Temba, nimefanya na Doro. Kwa hiyo sio kwamba eti sisi tumesizi, hapana. Tunaendelea na muziki. Sema isipokuwa tu nafasi kama hizi ambazo zimejitokeza zilikuwa kwa malegendari hakuna. Unaona bwana? Yes. Okay, tukiangalia sasa meneja wenu yule mkubwa Fela ameonekana akifanya vitu vingi sana na vikubwa sana katika tasnia ya muziki, na kama sijakosea saizi yuko Wasafi kama sijakosea. Anatia mkono kule. Vipi? Hamna jambo lolote ambalo pengine amewapromise nyinyi kama watu wake wa mwanzo ambao amemtambulisha katika tasnia kuweza kufanya na
Wasafi, na tukiangalia ni lebo kubwa zaidi ya muziki this time. Sisi kusema kweli tunaishi naye vizuri, hadi kumfisha naye labda kusema tuongee, atupige story. Kwa hiyo chochote kile ambacho ni idea labda kutoka kwetu, sasa tukamfikishia idea kutokea kwetu na akazipokea vizuri na akafanyia kazi, au sio bwana? Na hata yeye vile vile ana uwezo kutushauri tu sisi vizuri, bwana hivi na hivi, mambo hivi fresh. Kwenda Wasafi sio tatizo, au vipi? Kwa sababu kule nazo kazi zinafanyika. Kikubwa ni kazi tu basi. Mwanzoni wakati mpo TMK Wanaume Family, nadhani kuna issue moja ambayo ilishawahi kutokea pale na kukawa na mgawanyiko wa lile kundi pale, tupata Wanaume Family na Wanaume Halisi. Ile ilikuwa ni issue ya kikawaida au ilikuwa ni kiki tu kwa ajili ya kuweza kutafuta followers na vitu vingine kama hivyo? Kugawanyika ilikuwa ni kweli kugawanyika, kwa sababu kipindi kile nakumbuka wakati tuko pamoja TMK Wanaume Family, baadaye katokea sintofahamu, basi wengine wakatoka wakaanzisha kundi ambalo lilikuwa linaitwa TMK Wanaume Halisi, na sisi wengine tukabakia kwenye TMK Wanaume Family. Basi lakini yote kwa yote kilikuwa kikubwa cha kushangaza, tunashindana sasa wenyewe kwa wenyewe. TMK Wanaume Family na TMK Wanaume Halisi kushindana sasa. Hicho kilikuwa kikubwa sana, kwa sababu ogopa sana mmegawanyika, ina maana upande mmoja ndio uko na nguvu afu mwingine hauna nguvu, lakini ilifika kipindi pande zote mbili zina nguvu. Hawa na mambo, hawa na mambo, hawa na mawe, hawa na mawe, au sio? Kikubwa ni kazi tu, ndio maana kazi inaendelea. Okay, swali jingine linakuwa personal zaidi. Mr. KR, vipi, una familia? Mimi na familia ndio. Na familia, mtoto mmoja. Ndio. Okay, na vipi, umeplani kwa ajili ya kuweza kumrithisha kazi ya baba mtoto, au naye atafuata mwenyewe kutokana na hali inavyokwenda? Mimi mwanangu bwana ni wa kike, so sijapendelea sana aingia kwenye fani. Naona kama yeye mwenyewe, unajua kipaji ni wewe mwenyewe. Kama atakuwa na kipaji kingine zaidi ya hapo, aidha elimu mbele kwa juu, mbele kwa mbele, lakini sio kwamba nipendelee mwanangu aingie kwenye tasnia ya muziki. Sijui labda kama ana idea hiyo, labda yeye kama atakuwa na idea hiyo, basi yeye mwenyewe kwa mbeleni anaweza kaingia, lakini akatazwi mtu, unajua. Lakini tukiangalia sasa hivi tasnia ya muziki kidogo imekuwa hot sana, ukihusianisha na issue za mitandao ya kijamii, zina posti sana, zina boost kwa ajili ya kuweza kupata kipato. Hauwezi kuona ikawa ni mbinu sahihi kwa ajili ya kuweza kufanya familia yako ikarithi kitu kama hicho? Ndio maana nimetanguliza kusema kwamba kama yeye mwenyewe atakuwa na kipaji hicho, unajua kipaji akikataza kipaji, atakiwa mwachie mtu free. Kama ana kipaji kumwacha free tu, mwenyewe afanye mambo yake. Mengine pengine naweza nikamsaidia, nikaja kumsaidia mimi mengine, kwa sababu najua mengi kuliko labda yeye. Ila sijasema kwamba namkataa, no. Kama atakuwa na kipaji basi atafanya tu mwenyewe kwa wakati wake, na mimi atanishirikisha tu kwa vitu vingine. Okay, sawa. Na katika hii issue sasa, hili tamasha ambalo linakuja, vipi, tutarajie nini kutoka kwa msanii mwenzako Chege? Maana hatujamuona hapa, atakuwepo au itakuwaje pia? Sijajua, kwa sababu hapa wamesema wasanii wapo wengi, au sio? Sababu kuna uongozi hapa na nini. Sijajua sasa katika program zao ni kati ya wao ambao hawajaja leo au vipi, kwa sababu wanasema kuna wengine wengi hawajafika, ni kama robo au nusu tu waliofika. Okay, sawa. So sina uhakika wala siwezi kujua, naweza kudanganya labda hata kuwepo, kumbe atakuwepo. Ni kweli. Lakini mawasiliano yako na Chege vipi, apoje? Mawasiliano yangu na Chege mazuri. Mimi sina mawasiliano mabaya na Chege. Na Juma Nature? Wote. Juzi tu nilikuwa kwa Juma. Sababu nilipata matatizo kidogo mwezi wa kwanza. Mzee wangu alifariki. Kwa hiyo tangu nimerudi nilikuja kuonana na Juma tu juzi hapa. Wengine nimeonana na Temba, Doro, wengine nafikiri bado sijawaona. Okay, sawa. Na katika kundi lenu TMK Wanaume Family, kwa nini hamkutaka kuwasaini wanawake katika makundi yale? Wanawake walikuwepo, lakini tulikuwa tunaangalia sasa zaidi wale wanawake ambao wapo karibu. Tulikuwa na unajua kwenye kundi kuna mtu anaitwa
BK na Bob Q. BK sasa hivi ni marehemu, alitangulia mbele yake. So dada yao mdogo wao ndio tulikopo naye wa karibu. So tulikuwa tunaogopa sana kukaribisha wanawake, kwa sababu wanawake ujue kwenye kundi, wewe mwenyewe unajua anaweza tia maji nyingi, akawa demu wake nani mtu wake KR mwanamke huyo, ukakuta kule tena karibu tena, ukakuta kule dolo kachukia, ukamchukua yule nini, umeona. Ndio maana tulikataa hivyo vitu, kwamba tusiingize sana wanawake, tukiingiza wanawake watabomoa kundi. Na ile style ya mapanga ambayo nilikuwa nikikuona ukicheza ilikuwa ni bonge la style, yani ile nani aliintroduce katika kundi TMK wanaume family? Ile style ni zako mwenyewe. Introduce mimi na mpaka kesho ninazo nyingi tu na naendelea kufanya mazoezi, zinakuja nyingi tu. Kwa hiyo watu wategemea makubwa, kwa sababu mziki huu watu wameumisi na ndio wanaotaka. Kuna ngoma yoyote ambayo unatarajia kuweza kuiachia hizi siku 2-3, maana watu kama wamekumisi sana sana? Kwa sasa hivi nitakudanganya, kwa sababu tupo kwenye mfungo wa Ramadhani na kwa lazima pia vile. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakudanganya, labda nafikiri mwezi unaofuata au mwezi wa 5 nafikiri ndio nitatoa single yangu nyingine mpya. Okay, sawa. Kuna